Kauli ya Jaji Mkuu kuhusu viongozi wa serikali hapa nchini Tanzania ambazo zimekuwa zikienda tofauti au kinyume na zile amri ambazo zimekuwa zikitolewa na mahakama. Sasa Jaji Mkuu wa Tanzania ameweza kutoa tamko rasmi kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikitolewa na mahakama, alafu viongozi wa kisiasa hapa tukizungumzia wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na viongozi wengine wa serikali wamekuwa wakipinga amri za mahakama. Sasa Jaji Mkuu ametoa tamko hili akisema kwamba hakuna mamlaka yoyote hapa nchini Tanzania iliyo juu ya sheria. Jaji Mkuu wa Tanzania George Masaju amewataka madalali na wasambazaji wa nyaraka za mahakama kuacha kuwaogopa viongozi wa kisiasa na serikali wanaoingilia utekelezaji wa amri za mahakama, akisisitiza kuwa hakuna mamlaka yoyote iliyo juu ya uamuzi wa mahakama. Jaji Masaju alitoa kauli hiyo siku ya Jumanne mnamo Juni 30 mwaka 2026 jijini Dodoma wakati wa ufunguzi wa mkutano mkuu wa chama cha madalali na wasambazaji wa nyaraka za mahakama hapa nchini Tanzania. Jaji Masaju amesema kuwa baadhi ya viongozi wamekuwa wakitumia nafasi zao kama wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama za mikoa na wilaya kuzuia utekelezaji wa amri halali za mahakama, kitendo kinachodhoofisha utawala wa sheria. Nikinukuu hapa ambacho ameweza kukisema George Masaju, amesema kwamba hizi sheria zinawapa madaraka, hazikuwapa mamlaka ya kuweza kuingilia utekelezaji wa amri na uamuzi wa mahakama. Wachukulieni hatua. Akaongeza kusema kuwa haiwezekani mahakama imeshatoa amri alafu mtu mwingine anazuia. Ni lazima tutofautishe shughuli za kisiasa na shughuli za utoaji wa haki zinazofanywa na mahakama, amesema George Masaju, na ni mwisho wa kumnukuu. Kauli hiyo imekuja wakati mahakama ikiendelea kusisitiza umuhimu wa kuweza kulinda uhuru wa muhimili wa mahakama katika kipindi ambacho taifa linaelekea kutekeleza dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2050 inayoweka mkazo katika utawala bora na haki. Jaji Masaju amesema kwamba hakuna mtu aliye juu ya sheria akiwemo yeye mwenyewe. Hivyo kila mwenye dhamana anapaswa kutekeleza wajibu wake kwa kuzingatia katiba na sheria bila hofu, upendeleo wala chuki. Nikinukuu tena hapa ambacho ameweza kukisema, amesema kwamba hata mimi Jaji Mkuu siko juu ya sheria. Tulikula kiapo cha kusimamia katiba na sheria za nchi bila hofu, upendeleo wala chuki. Hivyo kila mmoja anatakiwa kufanya hivyo, amesema George Masaju. Katika hatua nyingine, amewataka madalali na wasambazaji wa nyaraka kuweza kutumia njia za kisheria dhidi ya viongozi au askari polisi watakaowazuia kutekeleza amri halali za mahakama, akisema kwamba tayari mwanasheria mkuu wa serikali ameeleza watumishi wanaokiuka sheria watawajibika binafsi kwa makosa yao wenyewe. Yaani kwamba kwa sasa hivi ukifanya kosa utashtakiwa kama mkuu wa mkoa, utashtakiwa kama mkuu wa wilaya, bali utashtakiwa wewe. Mfano tuchukulie Chalamila kavunja sheria au kavunja ile amri ambayo mahakama imeweza kutolewa kwamba ile sheri ya afro ikavunjwe au ikatolewe pale kwenye maeneo ya watu. Chalamila akizuia hatashtakiwa kama mkuu wa mkoa, bali atashtakiwa kama Chalamila, kwamba Chalamila kazuia amri ya mahakama isitekelezwe. Sasa hapa ndipo tutakapokuja kuona mambo ambavyo yatakuwa. Lakini amesema kwamba vitendo vya kuzuia utekelezaji wa uamuzi wa mahakama vinakwenda kinyume na misingi ya utawala bora na vinaweza kudhoofisha imani ya wananchi kwa mfumo wa utoaji haki. Nikimnukuu hapa, amesema kuwa ibara ya 26 ya katiba inaweka wajibu kwa kila mtu kuheshimu sheria. Hakuwezi kuwa na utawala bora katika uamuzi wa mahakama unaingiliwa na watu wengine bila sababu za msingi. Hata hivyo, Jaji Mkuu amesema kwamba changamoto hizo haziwezi kuisha
kama madalali hawatozingatia maadili ya kazi zao. Akabainisha kuwa baadhi yao wamekuwa wakitoa mwanya wa kuingiliwa kutokana na upungufu katika utekelezaji wa majukumu yao. Amewataka kufanya kazi kwa uadilifu, uaminifu na weledi, huku akionya wasio na uwezo wa kutekeleza majukumu yao wanaweza kupokonywa leseni za udalali huo. Lakini moja ya sharti la kupewa kazi hizi ni kuwa na uwezo wa kuzimudu. Hayo ni maneno ya jaji mkuu, na akaendelea kusema kwamba kama ukuzijua taratibu ulipataje leseni, tutawanyang'anya leseni hizo kama mtashindwa kutekeleza wajibu wenu ipasavyo. Mwisho wa kunukuu. Jaji Masaju amesema kuwa maadili ya madalali na wasambazaji wa nyaraka yameainishwa wazi katika kanuni za madalali na wasambazaji wa nyaraka za mwaka 2017 zilizorekebishwa mnamo mwaka 2019. Hivyo hakuna sababu ya kukiuka sheria hizo. Ametaja miongoni mwa maadili hayo kuwa ni uadilifu, uaminifu, usiri katika kushughulikia taarifa za mahakama na utoaji wa huduma bora kwa wananchi. Amesema kuwa dalali wa mahakama anapaswa kutekeleza majukumu yake bila kutumia vibaya mamlaka aliyopewa na bila kujinufaisha kupitia nafasi yake. Nikimnukuu tena hapa, amesema kuwa tulianza mkutano huu kwa sala. Mungu hadhihakiwi. Unachopenda ndicho utakachovuna, unachopanda ndicho utakachovuna. Hatuwezi kutumia nafasi hizi kuwaonea wananchi na kujinufaisha kwa njia zisizo halali. Mwisho wa kunukuu. Aidha, amewataka madalali kuzingatia utu wa watu wanaowahudumia, hasa makundi maalum kama wazee, wajane, watu wenye ulemavu, wagonjwa na wanawake wajawazito. Amesema kwamba ni wakati wa kutekeleza amri za mahakama. Wanapaswa kuhakikisha hawaongezei maumivu watu ambao tayari wanakabiliwa na mazingira magumu. Nikinukuu tena hapa ujumbe wake, amesema kwamba hawa wengine ni wajane, msiende kuwanyang'anya mali zao kwa kuwaongezea majonzi. Sheria inawataka kuheshimu utu na faragha ya kila mwananchi. Mwisho wa kunukuu. Masaju pia amesisitiza kuwa madalali ni sehemu muhimu ya mfumo wa utoaji haki kwa kuwa ndio wanaohakikisha uamuzi wa mahakama au maamuzi ya mahakama yanatekelezwa. Amesema bila utekelezaji wa hukumu, kazi ya mahakama inapoteza maana, na hali hiyo inaweza kusababisha wananchi kupoteza imani kwa mfumo wa haki pamoja na kuhatarisha amani ya nchi. Nikinukuu hapa, ameweza kusema kuwa ninyi ni nguzo muhimu ya haki. Kama uamuzi wa mahakama au kutekelezwa, mahakama itadharaulika na hatimaye kutakuwa na uvunjifu wa amani pamoja na kupoteza kwa uhuru wa mahakama. Kaimu Jaji Kiongozi wa Mahakama Kuu ya Tanzania, Amiri Mluma, amewaasa madalali wa mahakama na wasambazaji wa nyaraka kuweza kufanya kazi zao kwa kuzingatia uadilifu wa hali ya juu na sheria za nchi zinavyosema. Nikimnukuu, kiongozi huyo amesema kuwa mkikosa uadilifu katika hili, mnatengeneza mazingira rahisi kwa watu wa muhimili mwingine kuingilia muhimili wa mahakama na kuhalalisha uingiliaji wao, alisema Jaji Mluma. Mwenyekiti wa chama cha madalali wa mahakama na wasambazaji wa nyaraka za mahakama nchini Tanzania, Mwamvua Kigula, ameiomba mahakama kusimamia ipasavyo sheria na taratibu ili kuweza kulinda usalama wao, heshima ya amri za mahakama na kuweza kuboresha mfumo wa utoaji haki hapa nchini Tanzania. Mwisho wa kunukuu kile ambacho tuliamua kutugezea kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema Jaji Mkuu wa Tanzania, kama ambavyo umeweza kumsikia Jaji Kiongozi Mluma
Pia tumeweza kumsikia Mwamvua ambaye huyu ni mwenyekiti wa wasambazaji wa nyaraka za mahakama na madalali hapa nchini Tanzania. Tuachie maoni yako, tuambie ni kipi ambacho unacho, mtazamaji na mfuatiliaji wetu. Tukutane wakati mwingine na wasaa mwingine.